wale wenzetu wengine wako na maono tofauti. Leo tukiwa hapa Vihiga tukiongea mambo ya uchumi, mambo ya kilimo, vile mtafanya biashara, vile tutakuwa na soko, vile tutakuwa na ng'ombe za grade za maziwa, vile tutafanya value addition. Wale tunashindana na wao wameshinda pia mkutano wa kujaribu kugawana mamlaka. The difference between us and our competitors is like day and night.